Mwingine alikuwa daktari, mwingine alikuwa na watoto wake wakubwa. Sasa unajua mimi ni ex prisoner. Nikajiita kama mkutano. Nikasema sasa hii ng'ombe wanaoa. Who did this to us? God have mercy upon us. Mtaenda mzeeke mkuje dawa ya pressure yote wawili. Mkube si wewe msichana ukizeeka. Atakwambia mzee umekunywa dawa nyingine usikunywe. Wale hamjaolewa utatoka hapa na kipenzi chako. Really? Sweetheart, wacha nyang'au. Allah. Allah. Sweet baby, yani kitu yes. Ya kitu ukishika hivyo nasikia ni kitu. Yes, unatembea. Yes, kindu chakwa. Na haitakuliwa na hizi umbwa za barabara. Ni yako, atatosheka na wewe. Atatosheka na wewe. Hello! Hakuna mpango wa kando. What is the meaning of that? Ametosheka, amekula nyumbani. Wala ndio. Nini mbaya? Ako sawa, ako musmus. I think you have malaria. Yes. Mnatembea naye. Wale walisema utaolewa waone, wamese webe. You are dreaming. Wamese webe. Wewe hujaoa. Hujaolewa ng'ombe wewe. Utakaaji mwanaume kama wewe peke yako na wanawake hawachukua moja. Chukua moja. Ni wanaume washeni kujifanya watakatifu. Unafanyaga nini? Unafanyaga nini hiyo miaka yote? Shut up. And what do you care? Wewe umeoa? How? Umeoa? Hujaoa? Bado? Disemba hii. Na wewe? Na wewe? Nimeoa. Na wewe? Wewe hujaoa, toka hapa enda. Nimeoa. Na wewe? Nimeoa. Wewe? Nimeoa. Wewe? Sijaoa. Toka. I know say it go shock you now. I know the joke. Wale hamjaoa na hamjaolewa, leo ninakufunga harusi hapa kiroho. Unaondoka na mke wako na bwana yako hapa na watoto wako na pesa na nyumba yako. Hallelujah. Maandiko nasema Psalms 32, the Lord will lead you. Bwana atakuongoza. Atakuongoza. Si unaona chuma? Si unaona? Unaona? Look at this baby, sweetheart. Look. Naweza nikakukisi hapa. Wewe nipige picha ita trend. Hii itaenda. Oh my God. Hii imeenda hii. Halo. Yani kitu kizuri tu, yani mali safi. Unajua mke wangu alikufa, sasa alipokufa. Sasa ajinga wako. No. Nikapata alipokufa, sasa wajua nilikuwa na kanisa kubwa sana. That is a miracle. Kubwa huku ndani wanawake wananiwashia moto. Really? Wengine walikuwa wananipatia gari. Wengine wananipatia shamba. Mmoja alinipatia shamba, niliuza nikapata 42 million. Walikuwa wanawekea kwa account pesa. Sasa siku na wanawake walikuwa, mmoja alikuwa mzee kuliko mimi miaka 4. My Lord, I wonder. Mwingine alikuwa daktari, mwingine alikuwa na watoto wake wakubwa. Sasa unajua mimi ni ex prisoner. Nikajiita kama mkutano. Nikasema sasa hii ng'ombe wanaoa. Who did this to us? God have mercy upon us. Mtaenda mzeeke mkuje dawa ya pressure yote wawili. Mkube si wewe msichana ukizeeka.
Atakwambia mzee, umekunywa dawa ingine, usikunywe. Nikaenda. Halo. Utajipanga tu. Mambo ingine si ya Mungu. Ni yako. Wewe usilete Mungu hapo. Wewe kama Mungu kwa sitting. Ingia bedroom, funga mlango. Tutaonana asubuhi God. I'm going to sleep. You know I'm tired, Father. Hey! Remember? Sasa huyo daktari alikuwa mzuri sana. Nikafikiria nikasema, huyu tukikosana na daktari atanidunga sindano. Atanidunga sindano nilewe, aweke taito zangu zote kwa watoto wake. Sasa nikasema wacha nichukue aka kadogo. Kitabu kawe kakubwa. Mimi nishaingia ndege ya mbinguni. Sema yes sir. Wale hamjapata usiombe kupata ng'ombe. Mjinga wewe. Oh my God. Utapewa na Mungu chuma. Mali safi. Ya mali ambayo ukiwa nayo wale walikucheka watakushangaa. Halo, wale walisema huyu ni ng'ombe hana kitu, watakushangaa. Mnatembea mdogo tu. Mdogo ya kumaliza watu tu. Usiende na haraka. Listen, wale mko hapa ukibarikiwa, tafadhali. Mimi nakuomba tu kitu kimoja. Ukibarikiwa, tafadhali usikose kamaligo. Usikose kamaligo kidogo. Kuna kagari kangu kingine kadogo. Una press hivi kanafunguka kote hivi na kana kitibiri tu. Yangu na ya mke wangu. Sasa mimi naendanga nayo Nairobi na place inafunguka. Watu wote fasa nganga. Nasema vile waliniona na mkokoteni, wacha wanione na hii, wajue Yesu anabariki. Haleluya.